Correct. Langu jina ni mjuku wa bunduki jana Uhuru Kenyatta. Ningependa kuuliza mheshimiwa Deno, wakati anasema ya kwamba Jimmy Wanjigi ni broker ama ni mkora. So tutaleta Mungu kutoka binguni akuwe rais wa Kenya? Hiyo ndio swali ambalo tunafaa kujiuliza. Kabla niende mbali, mheshimiwa Jimmy Wanjigi amekuwa na tenda tangu serikali wa Moi, Kibaki, Uhuru, ndugu wa Yesu Kristo William Ruto. Hakuna siku ameshikwa kwa sababu corruption. Hakuna. Endo wa Google, hata babake, Jimmy mwenyewe babake, hakuwahi shikwa kuwekwa bangili kwa sababu ufisadi. So kama kuna mwanasiasa msafi hapa Kenya, ni Jimmy Wanjigi. Hakuna siku moja ni DCI imeenda kwa sababu ufisadi. Hakuna, never ever. So siasa, angalia ukipiga siasa. Huu mtu, mambo ya corruption ni kwa ajili. The same na Rerudinga, hakuna siku Rerudinga amebishiwa mlango kwa sababu ufisadi. Hakuna. So ni kujipanga, kuwa smart. Usipo kuwa smart, utapiga kelele. Jambo langu ya Mount Kenya. Nataka kusema hivi. Kuna kijana mmoja ambaye akili yake amsaidii. Maana naona kwamba inaletwa Kindiki, inaletwa mheshimiwa Gashagwa. Kama kuna mkutu anatumia kama chombo wheelbarrow kwa kugawa wana central ni mheshimiwa Kimani Chungwa. Ningependa kuambia mheshimiwa waziri wa usalama mheshimiwa Professor Abraham Kithiri Kindiki ya kwamba siasa ambayo ndugu wa Yesu Kristo anawatumia nyinyi kama Central Kenya haita faidi Mukikuyu ama Mugema. Siasa hizi siasa utapeli, ukiritimba, ujinga na kumbafu wa hali ya juu. Endeni Rift Valley, Baringo. Moi amekuwa rais 24 years, bado mfuko inaibwa Rift Valley. So ujinga kama hizo ndio mnataka kuapply kule Central. My friend, siasa ya Kingpin ya Central mutatafuta miaka na mikaka haitawahi badilika until Uhuru Kenyatta mtoto ya mama ngima mlevi ata handover. Mweko akili yenu. Uwezi ongoze jamii wakati mnaangalia maslahi yenu binafsi. Leo hii Kimani Chungwa alikuwa Inoro. Anasema ya kwamba Gashagwa ndiye alikuwa na sponsor Gen Z. Ipendwe serikali ya William Ruto. Kama kuna evidence kama Kimani Chungwa, siwachukua hatua wa kukamata Gashagwa wapeleke kwenye sel. Kumbafu wewe. Tutoko siasa ya ujinga. Ati umepewa pesa na mtu fulani ambaye si Mukikuyu. Uhangaishe wa Kikuyu. Biashara ya Mukikuyu. Nyumba ya Mukikuyu. Matatu ya Wakikuyu. Akademia Mukikuyu. Kawa ya Mukikuyu. Majani chai ya Mukikuyu. Maziwa ya Wakikuyu. Kumbafu. Unatuambia tuwache Gashagwa. Takataka bwana. Ukikuwa kiongozi jielewa. Kimani Chungwa kuna cheo kubwa. Majority leader. Lakini jamii ya Central hawajui ama hawafeel hiyo kiti. Hiyo kiti iko empty. Kama wewe ni majority leader, unafaa uongozi wako ionekane maeneo unatoka. Ade Ndwala alitumia miaka 7 vizuri. Jamii ya Wasomali waliisha kwamba wako ndani ya serikali kwa sababu gani? Ade Ndwala alisimama kidete kupigania usawa wa Northeastern. Barabara zipo, ukienda utapata barabara. Ukipata wako na saidizi. Lakini kijana huyu amepewa peni mbili anakuja kuhangaisha Gashagwa. Kwani Gashagwa ni rika yako bwana? Eh, hawa. Gashagwa ni chuma ya kitambo. My friend, Kimani Chungwa anza kujipanga. Na kama kuna mtu anakudanganya utakuwa governor wa Kiambu, my friend unaota. Si Kiambu hizo ngoso na watu kama wewe. Watu wajielewi wanakuja kuvuruga jamii. Alafu anasema ya kwamba KCC ambayo ni kampuni ya serikali ya maziwa ati bilioni 10 imeiliwa na nani? Kama unajua bilioni 10 imeiliwa kule KCC. Siwe peleke mwenyewe tu, tupeleke majina ama tuambie ni mtu fulani aliiba pesa. Kwa sababu sasa unataka kushunguka hizi vitu zote hata kama ni Gashagwa alikula, si upeleke evidence kwa DCI. Si tu kuna Amin Mohamed, si ndio mkuu wa DCI? Mpelekee waambie Gashagwa aliiba milioni 10 kwa KCC akamatwe. Hii ni siasa ya divide and rule ambayo ndugu wa Yesu Kristo ameleta Central Kenya. Hii ni siasa imefanyika kule Luhara miaka na miaka. Unapata mlio wa Bukusu, Maragoli, Mteso, kumbafu kumbafu mingi. The end of the day, hakuna mahali wanaenda. Hizo ndio William Ruto anataka kuleta Rift hapa Central. Ati we, mimi ni Mmeru, mimi ni Mbere, mimi ni Mtaraka, mimi ni Mwembu. Wacheni hizo fala. Shida ambayo tuko nayo lazima tuondoe Ruto. Hata kama tunaondoa na Gashagwa tutaondoa wote. Hatuwezi kubali karne hii ambapo mtoto hawezi someshwa kwa sababu Ruto amekatalia pesa.
Hatuwezi bwana. Hatuwezi. Hatuwezi kubali ati jirani yangu ambaye ananisaidia sasa nihangaisha jirani yangu kwa sababu Ruto amesema hataki jirani yangu. Tuko hapa ku protect hawa brothers. Lazima ukue brothers keeper. Wakati mtu anakuambia Mkikuyu ni mbaya, yeye amekufanyia nini ambao unasema Mkikuyu ni mbaya? Yeye amekusaidia na nini? Kama Rift Valley, the first time tumeona maandamano Rift Valley, Gashago ndiye alilipa Wakalenjin. Gashago ndiye alilipa watu ambao walikuwa wanabomoa hoteli ya Oscar Sudi. Hawa wakumbafu ndio walikuwa wao ndio wanauza mahindi kwa siri wala bodi ya Rift Valley. Hawa wakumbafu ndio wana import mahindi kutoka Brazil kuleta hapa Kenya. Ndio ule mkulima ambaye ni Mkalenjin aweze kuuzia serikali mahindi. Alafu anakuja kuambia ati unajua Wakikuyu wabaya. Tuko hapa Kenya sio shamba ya watu wachache. Kama baba yako hakusaliwa mapema ndiye apate mali, rudi binguni, kuna shamba mingi sana binguni huko. Kama unataka utajiri dhawabu na fedha, iko kwa Mungu. Enda kwa Mungu, upate dhawabu na fedha kwa Mungu. Wacheni mambo yenu kuja kufuroga watu. Kenya tatizo letu na umaskini, njaa, ukosefu ya ajira, hiyo ndio ajenda kubwa, ukosefu ya ajira. Hao nyangarika wote ndio waliungana kumaliza kampuni ya miwa. Kampuni ya kutengeneza nguo ya cotton, hizo kampuni zote ya ngozi ilikuwa hapa Kenya, kampuni ya yana, hizo zote ya sukari zote wameondoa. Ndio mimi na wewe tukuja hapa kungedhi alafu kuambia kwamba unajua nini, tukupee 500 ya mama yao. Tunataka kuona makampuni kifufuliwa. Yes. Hatutaki hadithi ati yoo unajua mimi nilikuwa maskini. Kama ni maskini uko na saa ya milioni 10 na ulikuwa maskini. Ati mimi ni mtoto wa maskini. Uko na gari moja siri almost 100 something million. Alafu unatuambia nini? Kenya shida yetu lazima tuungane pamoja. Yes. Kama mtu anakuuzia uoga ukabila ambaye kabila ni ya mama yake. Wewe ni Mkenya. Tanzania hawana kabila. Tanzania sasa inasonga mbele. Hadi huyu mama ametushinda. Ameshinda mtu ambaye anaita doctor. Doctor ya mfugo. Hatutaki hiyo jinga bwana. Ningependa kujulisha wana Central jambo moja tu. Musimame nyuma ya mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mtoto wako ni mtoto wako. Babako ni babako hata kama ni mfukara. Lakini usikubali ya kwamba mtu ambaye si babako, si ndugu ya babako. Wachane ndugu ya babako. Babako ni babako hata kama ni mfukara kiasi gani, ni babako. Hata kama ndugu yako, ndugu ya babako ni tajiri kiasi gani, achana nayo. Lazima tusimame kidete. Hii movement ambayo tunataka kusema kweli lazima waambie watu kweli. Lazima msimame nyuma mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mambo ya Kimani chungwa, aenda tafute mahali ambapo anaweza fanya siasa ya ujinga ya kuhusia watu uoga. Uoga iliisha, atrako kabila, lazima yule msikita ambaye Gachagua anasema, one man ama sisi, lazima ianze hapa kwa hapa kwetu. Ndio maana napenda governor moja tu Western mzima. George natembea. Walio wametapeliwa muda mrefu. Ati mimi ni mjukuu ya Nabongo na mmea. Sijui mimi ni mjukuu nani? Gani? What? What? Cheki. Watu wana play kazi mtaani. Unaenda tu kwa cyber watakuonyesha hiyo process. Unaenda tu cyber wa play hiyo kazi. Umesikia? Kazi mtaani. Tukue ndani. Haya. Nikimalizia, muda anakuambia mimi ni mjukuu sijui na Nabongo na mmea. Sijui mimi ni mjukuu nani? Sijui mjukuu na wanga. My friend, kama wewe si mloya. Na hii tunapata sisi kama jamii kutoka kule Western Kenya. Ya kwamba tunasungushwa na chama dogodogo tu ya ujinga ya watu kutajirika. Waluya wenzangu, ningependa kujiuliza msimame nyuma ya governor. George natembea, mambo kutuhusia uoga muda mrefu tuwache. Mtu analeta mtu wake anaiba, sasa enda Busia hospital. Kama unataka kukufa kama uko Kenya, enda kaunti ya Busia. Utakufa mapema. Hakuna dawa, hakuna chochote. Governor ni wa chama gani? 2017 aliponyang'anywa tiketi alilia ati wamenyang'anywa. Sasa hakuna. Hata umbu kila kitu unanunua. Unanunua baada ya kuna ukileta unakufa na hizo dawa bado iko hapo na umetumia pesa yako. My friend, tutoko kumbavu. Hizi vita mambo anakuletea chama peleka nyumba yake. Tuko chama less, tuko kabila less. Hii mama lazima tukae kidete. Wale wafisadi wote waondolewe kwa madaraka. Kama mtu anakupea chama na hujaona maendeleo, ambia bro, maendeleo peleka kwako. Hiyo nini kwa hiyo mambo ya chama peleka kwako, tunataka maendeleo. Tumehusiwa uoga muda mrefu. Mtu ako miaka 90 anakuambia yeye ni mtoto ya maskini. Wapi? Wapi? Mtoto ya supporter. Mali imefika nikimalizia.
Waluya musimame kwa natembea. Lazima tuambiwe ukweli na tuambie viongozi wa kweli. Sai enda Western, hakuna kitu ambacho inafanyika. Lakini mtu anakuambia tuko serikali ya mama yao. Mudavadi anazidi kunona. Ukiangalia Mudavadi Mudavadi mara mbili. Ndovu mara mbili. Na ni Mudavadi mtu mmoja. Huu ni mtu mmoja. Hatuwezi kubali. Angalia Watangula. Anatumia gari ya almost 60 million. Au akina Watangula ndio waliuza embassy kule China. Wa ilienda na bado usipika. Hakuna mtu anauliza. Ni spika wa Kenya, hakuna mtu anauliza. Mambo ya acting IG kwa dakika moja. My friend, mtoto wenu ni mtoto wenu. Nimesikia wengine wakisema hapa, oh, sijui namtatia Muluya. Aniambie, ni sugani huyo acting IG alienda kushika hao vijana. Akuja aniambie. Tena nijulishe, hao vijana akishikwa, huyo acting IG alikuwa kwa kiti. Mwaje kukorogwa akili yenu. Wafala wale si aji yako, ule aliresign. Si aende tafute kwake. Tumini akili wa Kenya. Kuna aji saa hii amechaguliwa. Douglas Kanja, ni kabila gani? Kabila gani Douglas Kanja? Douglas Kanja ni kabila gani? Kwa nini hajapishwa? Usijiulize kwa nini hajapishwa? Anataka uchafu zote ipakuliwe the acting IG ndio akuje kama msafi. My friend, tunawaonea 18. Tunawaonea 18 nyinyi. Kwa nini Douglas Kanja hajapishwa? Nini anangoja? Na ashachaguliwa. Si ametaliwa, si hajachukua ofisi. Anangoja kupaka uchafu zote ndio wakuja sema kwa sisi hatukukua. Ni kabila fulani alikuwa. My friend. Kaa ngumu. Koti watafute the former IG ambaye ni Resident akuja jibu mashtaka. Koome ndiye alifanya hasa hayo yote ambayo yanafanyika ni Koome. Koome akuje, kwa nini resign? Akuja ambie vijana hao ambao anatafuta walienda wapi. Na nani aliwashika? Pili, si mkuu wa DCI yako. Alishikwa na polisi mkuu wa DCI. Mwaje kumpima akili barua Kenya. Mtu anafanya maovu ana resign, anaenda kwa kutulia. Alafu maovu anawekewa mjukuu. Siwezi beba. Ndio maana tu acting na jamu. Aku sawa. Usiende kotini. Jaji anataka kugoma gomeni. Hao waizi wanasisi tumunawachilia kila siku. Goma kabisa. Kama unataka kugoma, goma kwa nyumba ya mama yako. Kuna watu wengi ambao wanataka kazi. Kwani mnawatisha nani? Wakati wafisadi au wanasisi wafisadi wakupelekwa kotini, wanakimbia kuwachilia na bond. My friend, apana tizia wa Kenya. Ukitaka kugoma goma, si ulisema ni hot and here. Tutakuwa bebe bia bia hot. Enda kabisa bwana, asante ni bwana. Bane log. Tukoo usiku ongea.